wakati Galaga, galatilat,
Horrível, subidia, subidia, de bar negaño. Negaño, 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 negaño. I was given 20 minutes, so I'm at most 15 minutes. Yeah, at most 15 minutes. Would you have been given a call? Okay, now you are here. 2029. Tumebarikiwa. Nitafurahi siku ya leo uliyoje tuko. Kile tulikuwa tunachoa sisi wote. Wakikuwa na mwalisha na timu, wakikuwa mzee timu kwenye banda mbekuni. Wale ambao walipanga mziki. Kwenye leo watu wa mwalimu wa kwamba watakuja mimi ndio wamsalimie mzee. Kwa sababu hii kwa wataongeza wasasi wao. Kwa hiyo tena wale wa ukoo mira kukwani na watu wa kijiji hiki. Elimu ya watu wa mjini tu. Kila mtu ina record. Sasa kila mtu na familia yake. Familia. Number two.
So, ekipi na record. La penine o. Unenda. Amaja ko bata ago ni. Ba ko ran ngwa ngora ma malo mo ger ko gi po na rebi ko ba ko ran ngwa. Abu bi je uta ko ta bi da ka le tunda mu ba. Abu ga ko ne ta ba ko ben ko ran bi cho. Number two, Number three. Unirai la number 2. Oh. Si utasema jina. Aya, anafuatwa na huyu. Masis na mse yake. Atasema jina baadaye. Leo ni kubariki. Leo ndio ile. Imani mama. Leo ni kubariki.
mai apa na ni logistik apa sahaja kita. Ini sendiri mereka yang terbayang tu nak. Sorry nama awak sebelum ini. Anak saya macam tu. Sampai saya nak kau ni. Aku nak mutu dengan dia. Aku je nak aku je. Boleh jadi kami lepas tu nak kau apa? Oh, mahu kau ini anda. Awak sebelum ini. Anak saya macam tu. Jangan kau tu. Wow, ini dia. Ia macam apa? Oh, aku tengok hari ini. Aku tu hari ini masih orang tu sehara ni ni. Okay, saya macam tu. Kau kasi ni. Tiada yang ada apa? Iban. Eh, mana? Mahu kau ini. Sampai sana. Kalau cerita ni kat sini tu pun kau dia para kali. Macam mana kita pasti ada yang nak para kami bantu. Kongoi, akan kongoi. Agar ada yang masih nasib kau mesti unahu lah lewat dia orang kongoi. Macam mana lewat orang nama apa buat kerja kita tu anak kuda wajib. Kongoi sama. Yeah. Kami jangan ngaku. Agar sudah masang tu. Kan, yang lagi rapi, abu hujan. Agar tak ada orang. Kita tidak ada orang yang jadi orang yang sangat buta lepas dia dulu ye. Ini ni ada orang ni. Dia dulu ni orang ni. Kan, yang lagi rapi, abu. Agar saya baru tiga orang. Kau ibu dah wujud lagu cuma baru ni. Aduh, punya bunuh juga. Atau orang orang itu anak itu anak itu. Macam mana itu orang punya barang. Kami dah marah. Anak itu ni tidak susun. Lewat macam mana kita nak tiba-tiba. Umur nama ni os. Nama bungkai. Kalau lagu canggih bang, mahu mahu tu nama lebih tujuh nanti. Kalau yang tu nama ni aku wanda wanda itu tidak ada apa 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 ni bang. Kalau mahu tujuh lagi kita nama baru lah tu nota. Ini tu kata kita perlu kena ambil mereka kau ayo ikut saya. Kuli kau kubur ayo cari. Nama bungkai nota tu lebih tahu tu lebih pasti itu yang abangnya. Kalau kita masih masih banyak sekian kita nak. Untuk thank you very much. Hello, good evening. Nashukuru sana. Kumarongoi kuyano. Kumarongoi kwa kitarurain. Hata kama nimekuwa nafasi ya kuongea. Ota mga ilo inga mnavaa nengu nengala olen. Mimi siyo yule mkubwa. Mao unenda. Kuna brother mkubwa ambaye hakuja. Mita nao enijega. Lakini nimeweza tu kuja na hawa wawili hapa. Kamu za kwa hivyo ni jeju bite, nukui mita na nilizuri wa sima mitu mahali wako. Ongea chene na nao mita, nilizuri wa sima mwenye mko. Kwa natu hivyo. Kuna ndugu mkubwa. Kuna mita nao nesucha. Kuna mingine lakini alienda. Mita na ya naiyo. Mimi ni watatu. Namba 3 naende. Kuna mingine alikuwa nyuma yangu. Mita na mi vata ya naende. Kutoka hapa kuna Jace ndio huyo. Alafu kuna mingine amemfuata tumewacha Nairobi. Ita na kusiku chwe isi nina kwa aje Nairobi. Kiti na mimba ni huyu Joseph Moremi. Na mingi ni last one. The last one. Moremi. Kwa hivyo, kama nisimua tu hivyo, I want to be very brief, eh? Kwa mkonga, kono zako na mago kwa chao kini. Niseme thank you very much. Mago ngoi niseng. Kwa sababu ya kuwa pamoja. Enga, munga wa ibotu kule. Tikiwa familia yote ya mzee. Kama enge, family lewa mzee. Kama thank you very much. Mago ngoi na mago. Natoka Nairobi. Kwa wako Nairobi. Kwa kutukoro, utoka Rungai. Kwa wako Rungai. Kwa wako Harvest. Kwa wako Harvest. The entire wale wako panyo in Nairobi. Kwa wako tu Nairobi. Natemiza nitus Karena kita tidak terbelah nak hukum. Iya, nama anda juga sih, cara juga macam. Iya, nama kita familia, familia moji. Kita Malaysia apa? Katanya ni anda. Bisa me thank you very much. Amal bongkar. Bisa thank you very much. Amal bongkar. Atu bishwa mungu thank you very much. Waktu kita katika occasion. Watu wameona tu ni baridi baridi. Sasa gogongoni. Lakini kama kuna kitu mzuri imefanyika mwaka huu. Ni huu mkutano wa siku ya leo. Kwa nini wana ngi nyine kwa watu wana wale tu mwana. Shukuru sana. Tumwa gogoni. Thank you very much. Gogoni mimi. Naheshimu sana. Asante. Asante. Gogoni mimi. Fanyi tejo. Mwange ni me mwabajewo ya. Niyo kusema ni mwafurahia sana. Shukran. Nawasalimu nyote katika jina la Yesu kwa mtamu. Kwa majina naitwa Daisy na Boso Rotich hapo hapo katikati. Wapi Patrick? Ya Mr. Rotich. Kato watoto. Mimi niko tuko na watoto watatu. Kijana ako 10 years. Hatujakuja na yeye ameenda kwa kasini yake. Alafu niko na msichana ako 7 years. Na niko na msichana mdogo pia ako 2 years.
here 3 years. We thank God for the blessing. Bila amesema, tuko familia hivyo na tunashukuru kwa Mungu kwa kutualika. Mungu wangu inaumize. Ndamanyire barago kutawariki Jehova, ugima wanyuru baranezi. So, kwa Mungu wangu, kwa Mungu barage etetago iberuri, akitastanya barastei, siho negoati kwa nuti. So, kila wakati ukiongea naye kwa simu, niko na yeye kila wakati. Ukipigia simu hapo ni papo kana hata mimi napokea hiyo baraka. Kwa wale watu wa Nairobi ni vizuri tumejuana na tunataka kujuana zaidi. Na wale lazima mwende geita la ida donde geita. So pana sivyo? Nimefurahi pia kufika hapa siku ya leo kuchakusalimia wakaratata hapa. Tumeona papo kwa hali mzuri kabisa na amefurahi. So venye nilisikia kuna hii mpango, tukasema sasa sisi tuko ndani, alafu tukaambiwa sasa siku tuko ndani peke yake, nikupanga kila kitu mpaka mwambie tarehe ni lini. Akasema ni sawa, acha tujuse. So tukaona ni mzuri tukue wa hapa wakati akina tena wako hapa. Hata wao wakasema ingekuwa mzuri mkuje saa ile pato tuko hapa ndio tuweze kujuana. Nana mwae gobe tite. Kwani bai bai tite be tunia bai. Alu kwani kinyo giga tiba mare. O alger ko miten ala na gara ka pesa. O ami ba bai bai go ni bai bai ka pesa ke ja giga sa ke. So go pa mare. Ko go gara ka mun ke yum pa mele. O go pa mele me ko ka go ne ke tu ke ja ke ni. Ga ba go ni ke ke la ke ba ka da pa mele ki bai bai ka ke. Ni ba mele che ma ri tu go so ne la le ba ke. Ka mun ne ti. O ta go mi o ni na ja ta go ne bi ke mo ta na go le le. E ba mele na mo me ko go pu ya na ko ta ye ta ru mare. Ni ba mele le ke go ke. Ke zi ne mo ta ne mo ki ta lo le mo ki ga te ke u bu ni pi. O ra ngara ga mu ga ke go an ke ta ko ta go ne. A gi bu ke bai bai to le e ti ja ga li. O gi bu le gi ga sa ga ke. So bi ke ma ta ke ma je ja. Kibeni gigatbanje mu asai banje bongoi banje nyoki nyoki banje kibeni gigatbanje mu asai banje bongoi banje nyoki nyoki banje wangi gatbanje mu asai banje bongoi banje nyoki nyoki banje wangi gatbanje mu Asai ba, yeah, we, bongo ba.
ya kuro ye kuro he kuro
Arute ta e joy, arute ka lamoy.
kenji long enyule a kenji rwande nezabe ura oye za kenji long enyule a kenji rwande nezabe ura ale ine jango zarwa Yeah.